kana indo. Yani ndi na shanga. Naume. Nashindwa kupigia mtu mara 20 hata hawezi kuchukua. Nakosea. Kuchini mwone example. Hati naniweka busy. Tamukuta hapa. Yani ufanyia mtu kitu. Unangalisha mtu. Yani una make sure ametoka akiwa smart. Kumbe unamsafishia wanawake wengine huko nje. Wenye hata ukaangalia hata unashangaa wanakoka na kufuata nini. Yani mimi napiga magoti hadi magoti yangu inauma. Hadi naombea mwanaume apate pesa ili tupate kuendelea katika hii familia. Ulipiga magoti gani? Naona umefika. Ulipiga magoti gani? Umebakisha ngapi za kukunywa kesho? Kesho nitauza ma. Wewe, hebu hata nenda kwa wale uko na skani macho. Wanipatia kunywa. Hata kunisongelea burudi huko. Enda kwanza hata ukaoge. Ama hata siogi. Siogi. Nilikunywa pesa yangu. Wow. Hapa ni bwanako yuko. Nilikunywa pesa yangu, si yako. Bwanangu mwenye kwa irresponsible complete hata fikiriangi mbele wala nyuma. Kazi ni kulewa, kazi ni wasichana. Alafu alikuja hapa akasema Sana na maisha. Na nilikatazwa na siwezi sikia. Hata mimi nilikatazwa, nikaambiwa wewe ni mchawi. Sikusikia. Mimi nimeishi kukupigia magoti hapa nikikuombea, unarudi kuniita mchawi. Najua usijali, hao wanawake wako ni malaika sana. Uko na magoti. Siende kwao. Kwa nini saa hii uko kwao? Umerudi hapa mimi kwangu mchawi. Uko na magoti wewe. Natumia anga yako. Yako ni kuku. Nimekunywa pesa yangu. Yenye nimeishi kuiombea hapa Mungu akubariki. Niomba kwa nini na niliuza kidney zangu? Sijali. Ukiuza hata maini utaniambia. No, naenda kwa wali kwa ina miskani machoni. Umengoja nini? Nenye kwa ya ike nganjo. Hebu enda kanyake chakule. Ulikuwa umeacha pesa? Kuna pesa uliacha? Hakuna food. Nililipa mahali. Nilipea manako pesa. Nililipa mahali. Juna nilipanga kufua na kukupikia. Na kukuweka ukua msafi. Iyo mdome yako ata. Haiezi ona tai kisema nilipa mahali. You very comfortable. Ati nilipa mahali. Kwa hivyo nataka chakula. Chakula my food. Hakuna kitunia ya fikiri anga. Kwa hivyo.